Tunashukuru kwa sababu mmekuja kusikia maybe what you are saying. These are the coordinators. Wale tu coordinate tukienda Sugoi. You know we went Sugoi. 5,000 people from Namanga kwenda mpaka Kajiado, mpaka Turkana, West Pokot, Trans Nzoia wote. Tulianza movement ya tulipeleka watu Sugoi 5,000 people. And hatujamaliza hiyo caucus yetu, bado inaendelea, ni kitu ya kuendelea kwa sababu haja yetu kubwa ni ya kuweka peace. Peace. So they came to see me, wakanitembelea kwa sababu wanataka tuwe tukizungumza mambo ya peace na mwelekeo ile iko. And they are also concerned with the politics which is going on. Na wakasema kwa sababu they coordinated themselves on that day, wakati watu wengi walikuwa hawajajua mwelekeo wetu. Watu ya Kikuyu wa Rift Valley hawakuwa wamejua mwelekeo wetu nini. We are the first people. Hata watu ya Central walikuja Sugoi wakitufuata wasikie wa Kikuyu wa Rift Valley wanasema nini. And we gave them direction. Kambia sisi tuko hapa kwa deputy president by that time, na ndio tuna support kuwa president. That's what we did. And even now that is still our stand. So with this group, because we are leading peace, as you know, we stay with all tribes here, not one tribe. All tribes, we stay here together. You like peace than more. Other areas, there might be one tribe, the other area must be one tribe. Lakini hapa si tuko kabila zote. And that's why we have come today, wamekuja kuniona, tuone namna gani. Na tumesikizana, our solution yetu, ya tumesikizana. We need to see deputy president, tuzungumuze na yeye. Baada ya hiyo tukutane na president, tuzungumuze na yeye ili tuweze kuambia msimamo yetu ni hawa wawili vile tuliwachagua waendelee kuwa pamoja. Kwa sababu that was a contract, that was the agreement, gentleman agreement, wakae pamoja na tufanye kazi kuwa pamoja. Tumeona tukiwachilia hii mambo kama sisi tulikuwa Sugoi 1 na hii mambo hatujaizungumzia sana, itaweza lete kutokuelewana na kutokuonekana kama we are not putting peace. Na tukienda vile tunaenda, hii kitu itagawa sisi sana. Sana itagawa. Kuna mambo mingi ambayo inaendelea itaweza gawa sisi sana sana. And we don't want that. We want to stay with our tribe, we want to stay together. Hata sisi ikiendelea namna hiyo itaweza gawanyuka. And we don't want that. We want to stay in the peace. And we are saying our president must be respected. Hatutaki mtu natukana president. Our deputy wetu lazima awe respected. Na kama ni wale wanazungumza rumamonga mingi mingi, ningewauliza hivi, na wakati rais alikuja hapo kwa maombi akiwa na deputy yake, alisema wazi, huyu ni mimi nilimuappoint akuwe deputy wangu. He said that, mimi. Akasema mimi ndio niliappoint huyu. So wale wataweza kuwa na mafikirio tofauti, wajue ni kama wanapigana na president. Kwa sababu president said I'm the one. There were two candidates, yeye na Kindiki, that he said. Hii ni kusema tusifanye president wetu alikuwa mjinga akisema ni Rigathi. Lakini teething problem ya watu, ya mtoto akizaliwa anafika teething problem, anakuwa na diarrhea, anakuwa na joto kwa mwili. So those things comes and they comes and go. Na tunaendelea kulea watoto wetu. So let's keep peace for these two people. Let's not divide them. Wakae pamoja. Watuweke amani. Uchumi iko na economy, iko na shida, taxation, watu wanalia. Tukichanganya na mambo mengine ya kisiasa ya kuharibu, I think things will not be good. That's what we have agreed today. And that's our solution today. Very simple. You want to see the deputy president? Tuzungumuze naye. Tusikie ni nini? Tuzungumuze na president. Ili tujue how are we going to work, all of us together. Because at that time of Sugoi 1, they were all there. President, tuweza kumtembelea na deputy na watu wote yetu ya wakikuyu ya kutoka Rift Valley. Na watu ya Central walifuata sisi. They came and followed us. They were there when we are doing all these things. So that peace is the peace we want. And that's why all these coordinators kutoka Namanga, kutoka Loitokitok, kutoka Kajiado, kutoka Narok, kutoka Bomet, kutoka Kericho, kutoka Trans Nzoia, kutoka Kakamega, kutoka Bungoma,
kutoka Turkana, kutoka Pokot, na wengine wale wengine wako mbele ni kutoka Samburu na Laikipia. Wamechelewa kidogo, lakini wanakuja kuta sisi, lakini nasema tumalize hiyo ndio tuwaage waweze kurudi, kwa sababu safari yao ni ndefu ya kurudi pale walikuwa rudi mchana. That was hiyo kwisha. That was the simple things made us to meet and to preach about peace, kwa sababu tunaona imamu utaweza kutuletea shida ama umesema namna hiyo. That's where we are, and yeah. We like our president, we like our deputy, na tuendelee namna hiyo. Yes, asanteni sana. Good. Yes. Pengine unaona vile deputy president ameambiwa achukue ndege moja ya polisi akuwe anaitumia, ni kama kwa sababu alipiga kelele ama ni mpango ulikuweko wa serikali? Well, that one now we cannot talk because we are hearing from media, from you guys, eh? That's why we are saying we want to meet with the deputy and also we meet with the president so that we can iron those things and understand what is the arrangement. Tusiongee lugha tofauti hapa, na pengine serikali iko na mpango yake. Those things we are going to sort them out, tusikie. That's why we are saying let's meet them first. Ujumbe wako kama mzee kwa hawa wanasiasa wachanga wenye wamekuwa wakipiga gashazi wa wanaongea mambo hadi unashangaa kama ni kweli hawa watu wako kwa chama moja. Pengine ujumbe wako ni upi? Unajua chama na culture, they are too different. Hakuna mtoto mdogo anakubaliwa kutukana mkubwa kuliko yeye. Hiyo haikubaliki. It is culture in all tribes. That's how it is. And maybe hiyo ujana iwezi kosa, kwa sababu hata hao wanatafuta uongozi, lakini wakuje wa polepole. Na hakuna shida kama Waswahili na wakiwa nasema hata kabila nyingi, boma ambaye zizi la ng'ombe ambaye haina dama, future yake ni kukwisha. So we have no problem with them, but they respect. Tuwakuje tuwafunze, tuende polepole namna hiyo, wale wako wakuje. Sasa President Ruto, Uhuru alikuwa mchanga kwa wale wengine wamekuweko, Ruto amekuwa mchanga kwa wengine. So there's no fight between the two, lakini pengine siasa haikosi hiyo kukimbilia sana, lakini we like them, we respect them, but we ask them humbly tuende kwa njia mzuri ya polepole, waheshimu wazee, na tutawaachia. Hii dunia ni ya kuachiana. Uongozi wa nchi ni kama relay, nakimbia na miti nakupa, huyo anakimbia na miti nampa huyo mwingine, huyo anakimbia anamaliza race, but they are one team. One team, they are one team. That's what we can say. Yes. Tuko sawa? Kila mtu aonekane. Kuna slogan ya UDA? Eh? Wewe chukua tu vile unachukua. Unaonekana wewe ni wa Uhuru Gospel. When you talk about peace, you are not talk about UDA. Kabisa, kabisa. ODM, Azimio, you are talking the peace. Kila mtu. Peace, peace. Yes. Eh, hiyo mungesema hiyo. Slogan yetu ni peace, peace. Slogan ni peace. Peace, peace, peace. Aya, sawa sawa. Unashika chini tu. Eh? Mpaka juu. Unaona kile mahali? Tuko sawa? Kila mtu aonekane. Kuna slogan ya UDA? Wewe chukua tu vile unachukua. Unaonekana wewe ni wa Uhuru Gospel. When you talk about peace, you are not talk about UDA. Kabisa, kabisa. ODM, Azimio, you are talking the peace. Kila mtu. Peace, peace. Yes. Eh, hiyo mungesema hiyo. Slogan yetu ni peace, peace. Amani ni peace. Peace, peace,